Kwanzia kabisa ni kuwa vijana hawajachukua jukumu ya kujua that kwamba wao wako na mchango muhimu kabisa muhimu katika the SDGs. Ndiyo. Sasa vijana wakipewa kwanza wachukue okay, wachukue kama jukumu yao. Ndiyo, ndiyo. Kuendeleza the SDGs agenda. Ndiyo, malengo ya maendeleo endelevu. Yeah. Sawa, so kutoka hapo vijana pia wanafikiria hii ni kitu yenye si yetu. Wanadhani ni ya serikali na serikali inafaa waiendeleze. Hawana haja nayo. So wanadhani ni kitu yenye wao wanasikia tu kuna SDGs, but then hawaoni that wao wako na mchango ndani. So if vijana wote wangeambiwa umuhimu yake na umuhimu yao katika kuendeleza the SDGs agenda. Unafikiri tatizo limetokea wapi hapo kwamba vijana hawaoni kama SDGs ni wao wanatakiwa kushiriki? Shida iko wapi? Shida ni kwamba vitu zote serikali husema, wanasema tu, lakini hawamaanishi kitu wanasema. Wanasema hii inafanywa, inaendelea hivyo. So they believe it's for the government, not for them. Oh, vijana wameshaona kwamba ni maneno tu yanasemwa, haiwahusu. Maneno yanasemwa tu, na kama kawaida vitu zingine zimesemwa, zinasemwa, na hata washirikishwi kwa kuendeleza ya haya mambo. So wanaona, wao wako. Wako ndani ya. Na sasa hapo unafikiri nini kingefanyika? Kingefanyika ni kuanzia wakati yenye government na different NGOs walikaa chini wakasema that tuna formulate mambo zitasaidia kwa SDGs, vijana wangekuwa hapo. Mm-hmm. Wakati wa maandalizi yote, mchakato mzima wa kuandaa hizi SDGs, malengo yenyewe, wangesema vijana wangewaambia hii ndio mtafanya, waambiwe hii ndio tunataka vijana wafanye hivi. Sasa kwa kuwa tayari imeanza wafazi, nini kifanyike sasa hivi? Mambo yamesha kitu tafanyika sasa hizi ni kuambia, because after all, bado hatuja pata kufanya venye inafaa. Hatujafanikiwa kuyatimiza malengo yote. So inabidi sasa tuanze kwenye tulienda wapi wrong, where did we go wrong. So, mahali tulipokosea. Yeah, hapo inafaa turudie, tuseme, vijana sasa we need you, mkuje tufanye hivyo na hivi. Oh, kwa hiyo sasa hivi sasa tukae tukubaliane kwamba kuna mahali tulikosea. Mm-hmm. Sasa hivi kila mtu asiachwe, asiwepo wa kuachwa nyuma. Yeah, kila mtu ambiwe that we ni muhimu katika kuendeleza the agenda here. Yeah. So vijana wajue that si baba zetu na babu zetu ndio watendeleza inchi. Inchi ni yetu na inafaa kwenye tuko popote, inchi yote umetoka, mimi nimetoka Sudan Kusini, kama umetoka Kenya, kama umetoka Tanzania, kama umetoka Uganda, popote umetoka, ujue wewe ni muhimu katika kuendeleza inchi yako, na wewe ni muhimu katika kujua kupata maendeleo tunayotaka kwa inchi zetu. Mm-hmm. Kwamba vijana sisi ni kizazi cha sasa. Mm-hmm. Na kizazi kijacho, sisi ndio wakati ujao, kwa hivyo yeah, tushiriki kuanzia sasa kuitengeneza dunia. Na hatuwezi pata yenye tunataka kama hatuifanyi kazi. Sasa lazima tufanye kazi kwa vile tunataka, ikiwa ni kuandika na kudraw policies. Ni lazima vijana wajue wao ni muhimu katika maendeleo ya nchi yao. Sawa sawa. Asante sana Monica Malithe. Asante.